Kuhari gani mtazamaji wa Barika Online Media. Leo katika historika na Barika tunapata historia adhimu ya mchezaji wa Tanzania Ibrahim Ajib Migomba. Ibrahim Ajib Migomba alizaliwa katika mkoa wa Singida tarehe 12 Septemba mwaka 1996. Ni mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Uwanjani anatumia zaidi mguu wa kulia ingawa anaweza pia kucheza kama winga wa kushoto. Lakini kiasiria Ajibu ni mshambuliaji wa kati. Baada ya kulelewa na mzazi mmoja, yaani mama yake pekee, wakahama Singida kuelekea Dar es Salaam ambapo ndiko alipoanzia maisha ya soka huku akishindwa kupata elimu sekondari. Ajibu alijiunga kwenye akademi ya Simba mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 13 tu, na alicheza Simba na 20 kabla ya kupandishwa kwenye timu ya wakubwa mwaka 2013 akiwa na miaka 15. Aliishi Simba kwa misimu minne na kuondoka akaenda kujiunga na klabu ya Yanga SC kwa mkataba miaka 2 ambako utamweka pale hadi katikati ya mwaka 2019. Huko Yanga katika mechi ya 55 alifunga magoli 6. Ajibu ni mtaalamu wa pasi za mwisho, yaani assist, ambapo katika ligi kuu ya Tanzania 2018 kwa 2019 ameweza kutengeneza magoli 10. Na akafunga manne yeye mwenyewe. Hadi sasa goli la Ajibu dhidi ya Mbao FC lilishika nafasi ya kwanza. Ibrahim Ajibu baada ya kumaliza mkataba wake katika klabu ya Yanga kwa sasa amejiunga na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Na Ajibu ni muumini wa dini ya Kiislamu, ana mke na mtoto mmoja. Pia ni mtaalamu wa kuogelea. Ibrahim Ajibu aliwahi kusifiwa na msemaji wa Simba Haji Manara kwa akiondoa Dambo na Likiba, Ajibu anashika nafasi ya tatu kwa kutoa burudani nchini Tanzania. Mtangazaji mahiri wa Azam TV Baraka Othman Mpenja aliwahi kumwita Ajibu ni mtu aliyeshushwa na Mungu, na kuishia hapo tu mtangazaji akasema ana mguu wa dhahabu. Ni ndoto yako katika soka? Ndoto yangu katika soka ni kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Je, unapenda kucheza namba ngapi? Naweza kucheza namba zote, kiungo, mshambuliaji, kushoto na kulia, ila napenda sana nikipangwa mshambuliaji wa kati, yaani namba 10. Taarifa ikufikie, Ajibu anamkubali sana winga wa kimataifa wa Tanzania Samuel Msuva. Ibrahim Ajibu ni mwenye jina la Kiislamu, ana mke na mtoto mmoja. Kabla ya hapo alishapoteza mtoto wake mmoja, yaani hapo tu tuishie historia hii ya mchezaji Ibrahim Ajibu. Pia usahau kusubscribe ili kupata historia zingine zinazokuja.